Karibu kwenye The Story na Madam T. Hello, mambo vipi? Karibu tena mpenzi mtazamaji wa Double T Media katika kipindi chetu cha The Story na Madam T. Hapa Double T Media Studio, Trust hili leo nimekuja na simulizi moja nzuri sana, simulizi inasisimua, lakini simulizi hii ina mafunzo kwa vijana wote. Yaani mafunzo kwa vijana wote walika zote. Si unaeleweka? Simulizi hii inasema usiyakatie tamaa maisha. Katika hii simulizi kuna kijana anaitwa Thomas. Kwenye hii simulizi usiyakatie tamaa maisha. Jamani, naomba muwe available. Nimesema simulizi hii inafundisha, simulizi hii inaelimisha. Natamani sana kwa mama, kwa baba ambaye unaenda kuangalia simulizi hii, kijana wako umweke tayari. Kijana wako yoyote yule umweke karibu na wewe aende akajifunze. Nimesema simulizi hii inaenda kwa jina la usiyakatie tamaa maisha. Simulizi hii inamhusu kijana anaitwa Thomas. Kijana huyu anaitwa Thomas alikuwa kijana mpambanaji sana. Ni kijana ambaye amelelewa na bibi. Alikuwa akiishi na bibi yake. Alikuwa na mapenzi sana na bibi yake. Lakini katika stori zake yeye na bibi, mara nyingi alikuwa akimwambia bibi, siku moja nitakujengea nyumba. Alikuwa anapenda sana kutumia msemo kwa bibi yake, siku moja nitakujengea nyumba. Na bibi alikuwa akimwambia, ninasubiria mtoto wangu. Maisha ya kijana Thomas na bibi yake yalikuwa maisha mazuri sana. Kwao yalikuwa ni maisha ya amani na ya furaha sana. Kila ilipokuwa ikiitwa leo walikuwa wakiyafurahia maisha yao. Thomas alikuwa kijana mtiifu sana. Alikuwa akisindikiza bibi yake shambani, wakilima pamoja, wakivuna pamoja, wakila pamoja. Yaani kila kitu walikuwa wanafanya pamoja na bibi yake. Lakini Thomas huyu hakuwa anakata tamaa hata siku moja. Na hakuwahi kuwa na maswali magumu kwa bibi yake. Ila siku wapo njiani wakiwa wanaelekea shambani, alimuuliza tu kwa matani, hivi mke wangu, mamangu yuko wapi? Babangu yuko wapi? Bibi alikuwa akimwangalia tu mjukuu wake na kutabasamu, akimwambia, mume wangu, ukikua nitakwambia kila kitu kuhusiana na mama yako na baba yako, ila sasa wakati bado. Basi wakafika zao shambani, wakaendelea kama kawaida. Wanalima, wanaimba na bibi yake, wanalima, wanafurahi, wanachimba miogo yao, wanarudi nyumbani, wanakunywa chai. Hivyo yani hiyo ndio ilikuwa utaratibu wao. Kijana Thomas kazi kubwa alikuwa akifanya pale kijijini ni kucheza mpira wa miguu. Alikuwa anapenda sana ikifika jioni anaenda kuungana na vijana wenzie, wanacheza mpira wa miguu. Anafurahi na alikuwa mshindaji wa magoli mmoja matata sana. Alikuwa akikosekana kwenye mazoezi. Watu wanafanya kumtafuta Thomas, mbona leo hajatokea? Mbona hajatokea? Yuko wapi? Umeona? Kwa hiyo Thomas alikuwa na timu mbili. Ya kwanza ni yeye na bibi yake, ya pili ni uwanjani kwa ajili ya mazoezi. Basi wakati wakiendelea na hayo maisha, kijana anaendelea kukua na hatimaye bwana Thomas alikuwa mtu mzima. Sasa alifanikiwa kuwa mchezaji mkubwa sana wa mpira wa kiwilaya katika kijiji chao. Na alifanikiwa kutoka akawa ana pesa zake nyingi tu, ana maisha mazuri. Na bibi yake Thomas, jamani. Usije kutana na bibi kijana, ndio bibi yake Thomas. Jamani, bibi alikuwa anafikia Thomas, alikuwa anamfanyisha bibi yake. Unajua, kwanza kabisa kitu ambacho nilikipenda kwa Thomas, hakuwa na akili ya mwanamke. Yeye hakuwa na akili ya kusema kwamba anataka kuwa na mwanamke, anataka kuwa na mpenzi. Yaani bibi yake kwake ndio ilikuwa kila kitu. Yaani nikisema kila kitu unaelewa. Basi Thomas katika mapambano ya mpira, kushinda, hatimaye akaja akawa balozi wa wachezaji. Hapo ndo tunapoona kwamba kijana kwenye maisha utakiwi kuyakatia tamaa maisha. Kwamba hapa nimefeli form 4 basi, hapa nimefeli la 7 basi, usiyakatie tamaa maisha. Thomas alikuwa balozi wa wachezaji wote wa wilaya ambayo alikuwa akiishi. Bibi yake na Thomas alikuwa akimsapoti Thomas hatua kwa hatua. Kila alipokuwa akifanikiwa mjukuu wake, bibi alikuwa nyuma. Na bibi alikuwa akishuhudia shuhuda mbalimbali. Kijana wangu hivi, kijana wangu vile, kijana wangu hivi. Kwa hiyo na watu walikuwa wakimsikiliza. Kila kwenye mashindano ambayo Thomas alikuwa akishindanishwa na wengine, bibi alikuwa akitoa shuhuda ya mjukuu wake. Thomas alikuwa mfano bora sana kwa vijana wote pale kijijini kwao. Na wazazi wengi walikuwa wakiwaambia vijana wao, mnatakiwa kuwa kama Thomas.
Yaani alikuwa mfano bora mno. Kila mzazi alikuwa anatamani kijana wake awe kama Thomas. Lakini Thomas hakusahau kijiji ambacho amekulia, hakusahau kijiji ambacho waligundua fani yake ya mpira. Hakukisahau kabisa. Katika maisha ambayo walikuwa wanaendelea kuishi na bibi yake, siku moja wakasema twende tukasalimie kijijini kwetu. Hakika walitoka pale Thomas na bibi yake na kuelekea kijijini kwao. Walifika kijijini kwao, walipofika kijijini kwao walipokelewa vizuri. Kijiji cha Changamkeni na watu wake waliwachangamkia jamani, wakapokelewa. Tunajua tena kijiji wakachinjiwa kuku, wakala nini, lakini Thomas alikuwa amebeba zawadi kwa ajili ya vijana wake. Akawapa elimu moja tu, akawaambia katika maisha kile ambacho umejiwekea, kile ambacho umepanga kuwa, asitokee mtu yoyote akakukatisha tamaa na kukwambia kwamba huwezi. Asitokee mtu yoyote akakwambia kwamba huwezi kuwa kama yule. Asitokee mtu yoyote akakwambia huwezi kuwa kama mimi. Hapana. Katika maisha ni lazima uweze kujipambania ndoto zako ili ufike pale ambapo unataka kufika. Katika maisha ni lazima upambanie kile ambacho unakiota kila inapoitwa leo, unakitamani kila inapoitwa leo kwamba nataka kuwa fulani. Ndivyo unavyotakiwa kuwa. Sasa leo nimewaletea hivi mpira na mpira, yani walishangilia, wakapokea, kila mmoja akaenda kujaribu jezi, na hapo wakaanza kucheza mpira. Na Tom akawa kama kocha wao akiongoza kama mpira unachezaje. Hapa mbinu mbalimbali za kufunga magoli, lakini bado pia akawapa mbinu mbalimbali za uchezaji wakiwa wako uwanjani. Bado pia akawaambia kwamba mkitaka kushinda kuna vitu ambavyo mnatakiwa mtumie, kuna techniques ambazo mnatakiwa mtumie ili muwe wafungaji bora. Na mpaka Tom anamalizana na wale vijana pale uwanjani, vijana walifurahia sana. Wengi waliondoka wakiwa wameridhika na elimu ya kwamba hatutakiwi kuyakatia tamaa maisha. Na kweli walipokea kitu kizuri sana kutoka kwa kijana yule anaitwa Thomas. Sasa nini basi nia ya Thomas juu ya vijana wale? Alikuwa anataka wawe kama yeye na wawe zaidi yake yeye, yani wawe bora. Kwa hiyo Thomas alipenda kijijini kwa kuwa kaka mwema na kaka bora kwa wadogo zake. Aliwafundisha na hakuwakatia tamaa. Zaidi ya yote aliwaambia jambo moja tu: katika maisha tumia nguvu yako kujipambania, usiwe tegemezi. Kwa hiyo wale vijana waliondoka na kwamba wanatakiwa watumie nguvu yao na wasiwe tegemezi. Kwa maana bwana, katika maisha hata sasa hivi wabongo tunaishi tunategemeana sana, kwamba bila mjomba, bila mama, bila hivi, hapana. Tunatakiwa tuwe watu wa kujitegemea wenyewe. Basi Thomas aliingia kwa bibi yake na kumwambia, nimeshamalizana na vijana wangu na nimewaacha wako sana. Wamama vijijini walimshangilia sana Thomas na kwamba wow, hongera sana Thomas, yani Mungu akubariki, akuzidishie baraka, akuzidishie baba, akuzidishie. Tunashukuru sana kwa kutukumbuka. Thomas anasema hapana, hata nyinyi wazazi wangu nimewaletea pia zawadi. Wamama wale vijijini na baba wakaanza kushangilia, yani walifurahi, walishangilia. Thomas alitoa kwa kila mwana kijiji, alitoa fungu. Akamwambia jamani, mama shika hii, baba shika hii, babu shika hiyo. Yani wote aliwapa pesa ambazo ziliendana na maisha yao, ambazo zingeweza kukidhi katika maisha yao na familia zao na watoto wao. Wale wanakijiji walishangilia Thomas na kuona kwamba mfalme amefika jamani, mfalme amefika kijijini kwetu, mkombozi wa kijiji amefika. Upendo uliendelea kudumu kwa wanakijiji na Thomas na bibi yake. Bibi aliendelea kufurahia sana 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 maisha ya Thomas, kwamba mpaka ikafika hatua akawa anakumbuka kwamba mama Thomas na baba Thomas wangekuwepo wangemfurahia kijana wao. Thomas alikuwa mfano bora sana kwa kijiji. Na wakati wako njiani sasa wanarudi kuelekea nyumbani kwao, bibi yake na Thomas alimwambia, Thomas, leo nataka nikupe ukweli kuhusu wazazi wako. Thomas alibaki kimya na kisha akamwambia, naam bibi, nakusikiliza. Bibi yake alimwambia, ninajivunia wewe kwa maana nilikulea tangu ukiwa mdogo. Tangu na siku ya kwanza mamako anakuleta duniani. Wakati wewe unakuja, mamako aliondoka. Nikisema hivi wewe ni mzima na kuelewa. Thomas alibadilika, sura yake ilibadilika kwa kuelewa kwamba kumbe wakati analeta duniani mama yake aliondoka. Bado bibi akaendelea. Akamwambia, wakati narejea nyumbani kutoa taarifa za kwamba nimefanikiwa kumwokoa mjukuu wangu, lakini sijafanikiwa kumwokoa mama yake. Baba alishtushwa na ile taarifa. Na baada ya muda kidogo baba naye akatoka. Watu wasijue nini kimemdondosha baba. Babako aliugua na ukoma kwa muda wa miaka 10 bila kunyanyuka kitandani. Na siku ya mwisho aliniachia tu kauli ya kusema kwamba, mama, huyu sio mjukuu bali ni mwanao. Na ndio maana nikakulea kama mwanao. Na ndio maana umekuwa
ukinijua mimi ni hivi, lakini mimi pia ni mama kwako, mimi pia ni baba kwako. Ninaomba tu sana Mungu wangu, vile ambavyo Mungu amekutengeneza kuwa, uendelee kuwa hivyo hivyo, ukiwapendeza wanadamu na Mungu. Uwe baba bora wa familia yako ya baadaye, uwe kijana bora wa kuwapenda ndugu zako na marafiki na majirani. Hivi ulivyo kijana wangu, usibadilike. Thomas alimwangalia sana bibi yake na kisha akapata gari pembeni, akamwambia bibi, hakika wewe ni bibi bora, sijawahi kupata bibi mwingine kama wewe. Sijawahi kuona bibi mwingine kama wewe. Sijawahi kuona mzazi mwingine kama wewe. Ninatamani mabibi wote wangekuwa kama wewe. Aliongea maneno hayo akiwa na maumivu makali sana, kwamba nimezaliwa bila hata kumshuhudia mamangu, nimezaliwa bila hata kumfaidi babangu, maisha yangu yote yalikuwa mimi na bibi. Na akaahidi katika moyo wake ya kwamba hata siku moja kumtunza bibi yake mpaka pale Mungu atakapoamua kumtoa. Japo bibi yake alikuwa bibi kijana, alipanga na alisema kwa kinywa chake, ni kama nadhiri ambayo aliweka kwamba hatoacha kumtunza bibi yake. Kwa hiyo kati ya Thomas na bibi yake maisha yao yalikuwa bond. Lakini kitu ambacho kilimshangaza bibi ni kijana wake kutokufikiria masuala ya wanawake, kutokutaka habari za mapenzi kabisa. Nini kilichokuwa kinamsibu sana Thomas ndani yake? Alikuwa anaogopa kabisa kwamba nikioa mwanamke akishika ujauzito anaweza akazaa naye akafa, akamwacha mwanangu kama mimi nilifanya. Kwa hiyo maisha yake yote Thomas alikuwa akiogopa kuoa, alikuwa akiogopa kuwa na mwanamke, alikuwa akiogopa kuanzisha maisha mapya, akihisi kwamba mtu ambaye angekuwa naye ingepata tukio kama lililowapata wazazi wake. Na baadaye bibi yake akamwambia, wangu, hiyo kila lililompata mama na baba yako litakupata wewe. Hapana, unatakiwa uoe, unatakiwa uwe mtoto, na wewe unatakiwa kufurahia kama baba, wafurahie mtoto kama mama. Unatakiwa kuchukua mwanamke. Na hatimaye Thomas alifurahia maneno yake. Anakwambia sasa niko tayari kuoa. Na tunaonyesha kijana Thomas alikuwa na familia nzuri, na alikuwa na watoto wazuri, na alimpenda sana mke wake kama alivyompenda bibi yake. Na huu ndio mwisho wa simulizi yetu.